But you go out to Westin Bauku Wedding Girl. Senga wamang in answer question. Bauku Bango Zungu. Had you were going to Zungu line or money? Forget him. Or Rudy, huh? Forget him. We need to stand up, attention. I need if Yenza if Senga Yep. Simbula. Forget a nine. No, not Oga kuya chinde chikacha fachimanyo rungere. Acha nuli wa. Simbula. Munongena kwa toilet kwe. Tuli mama. Kuli mse. Acha ndi mama wo. Simbula. Kuogera luzungu. Simbula. Ah. Kuogera luzungu tali kuda mchiza. Acha yogera luzungu. Kasali na tobiri emu. Acha mbutaga kusala chikacha bunyange nyinda we. Eh mwegate mwegate. Aha. Musimbula. Kuogera luzungu. Tali kuda mchigambo. Ah. Shut up. You keep quiet. And so, and so, and so.